wasanii wangu wenye tulianza nao jani ya usanii pamoja. Unaona, kuna wenye waliendelea, kuna wenye walidrop, vitu kama hizo. So, number one, Mike Twist alikuwa na event juzi, Rongai Edition, inaitwa Hip Hop Award 2023. Mike Twist aliperform pale na alifanya vizuri sana. Twist, big salute kutoka kwa mkurugenzi MC Fred hapa. Mike Twist manzee, ulikili hiyo show yako top, watajua wajui. Two, namba two, tunaenda kwa Young C. Brother anajua kuimba, Young C ni rapper na Young C ni dancer. Young C ana duka zifiti, Young C una duka zifiti sana. Mimi kama MC Fred na kurank na kupongeza, na job yako ni sawa, naheshimu muziki yako kama MC Fred. But sasa sijui shida inatokea wapi. Young C anapotea bana, sijui Young C uliacha bana, uliacha kutoa banga. Yangu kwako Young C, utaenda mbali ukifocus. Ukifocus, ukiachana na tu wanawake hao, utaenda mbali sana bro. Naheshimu kazi yako, utaenda mbali, lakini muziki yako, dansi yako naheshimu. Acha wanawake, muziki itashika. Number three, Wilipendo, rafiki yangu, my long time friend. Wilipendo anafanya vizuri, lakini sijui ni pesa una ama nini bro. Wili alitoa ngoma sijui 3 years ago. Gospel, lakini nakupenda umestick. Kata wase wanasema nini, Wilipenda na sticking na gospel throughout bro. Big salute kutoka kwa MC Fred. Napenda muziki yako, gospel yako, inspiration zako zote tu bro. Pamoja zidi motisha, weka moral na ngoma iendelee. Drop mimi nikipata song imekubali, si huo na play. Ngoma iko top na play na share. Mse anapata subscribers, watu wanazidi kukujua, unaendelea, una grow. Ukigrow tumemaliza ya pozee. Onyile Duma, kaka Duma, ka unajua Onyile Black, my long time friend. Msanii ana dufiti sana, Onyile anafanya poa. Sasa shida ya Onyile ni kuto drop ngoma, ana drop akilegea bro, ana drop. But Onyile, ngoma yako nimewatch juzi ya uongozi. Uongozi umeitwa tu some, hata haijakaa sana but uongozi ni ngoma fiti. Halafu tena umeanza kuongelelea gava kwa hiyo ngoma yako ya uongozi. Kama uogopi ni fiti. Napenda hiyo moral, napenda hiyo bidii yako. We ni msee mwenye consistency yako ndio inakusaidia. Unaona vinyo umekuwa consistent kwa game ya music, ndio imefanya ukafika place huko leo. Salute kwako bro, motisha, moral, moral, moral. Noma sana Onyile. Dimple, karibu man, Zekidi, mna wakati imu. Ngoma yenyu mlitoa 5 years ago, inaitwa Karibu. Ngoma inafanya nzuri sana. Hadi nadhani nilishare some days back. Kama unanifollow I think uliona. I shared your music, Karibu. Na watu wengi sana walilike, walicomment, walisema kazi yako iko poa sana. Venye sasa mse unapotea, lakini watu wanakupenda sana bro. Dimple, kazi safi, naonanga na kufollowing vitu zako zinakuwa tu fiti, but consistency low kabisa, iko down. Kitoa ngoma leo, after 3 months tena ndio utoe. Consistency iko down but kazi iko fiti kabisa. Napenda mi kama MC Fred, kama kazi ni safi nitashare. MC Fred 254 nitaishare. Who else? Kevin anajaribu bado kidogo kidogo pale but si sana. Kevin, respect. Kech Kech, kwa unajua Kech Kech alikuwa anajiita Moviva, mtu wangu wa mbaya sana. Moviva sijui uliendanga wapi. Mimi naona siku hizi unapostuka uko garage bro, uliacha music. Rap yako iko dope, usiache. Tafuta pesa, enda studio, record video, record muziki na kila kitu itafanya fit. Unanisukumia kama imeweza, mi nasukuma kinaonyilewa, naona oh, Kech Kech bado anakuanga, nasukuma. Unaona, hiyo ndio bidii tunataka, hiyo ndio mapenzi tunataka. Nani anabaki? Kuna mtu anaitwa Mbogirachi. Mbogirachi ulienda wapi bana? Ulitoa ngoma ingine juzi, Chali Fiat kani bizwe ugapi. Hiyo ngoma yako ilienda fiti, nilishare, ilienda viral but energy bado iko down kidogo bro. Ongeza energy, I think nilikuambia, na utafanya fiti. We ni msanii mdogo, we ni msanii mwenye atafanya fiti ukiendelea na consistency.
tutaenda mbali. Nani amebaki tena? Mm-hmm. I think nimemaliza. Who else? Kuna mtu amebaki? Mimi kama MC Fred najipongeza na wapenda watu wangu. Kazi kama imekubali nita share, watu wa like. Yeah, sina chuki wadau. Love. Watu wangu wenye nilianza usani na unyile black. Performance yako ya kwanza ilikuanga ya Wiki Willis pale nini talent search ya Wiki Willis Awasi edition. Nilikuwa hapo. Hiyo day ndio nilipanda stage ya kwanza. Mimi pia that was my first time kupanda pale nikiperform spoken word pale. So ndo maana mimi bado wa respect. Tumetoka tu mbali sana. Anyway hakuna noma. Salute MC Fred. Love manze. Watu wangu na wa big up tu sana.